Kufuga ng'ombe wa maziwa kunaweza kuwa na changamoto zake. Inahuzunisha ilibidi Elizabeth auze ng'ombe wake kwa sababu hakuwa na malisho ya kutosha kuwalisha. Kuanzia hapo amepanda nyasi za boma roots kwa ajili ya madume wake wawili. Lakini ana wasiwasi malisho hayatatosha kwa ajili ya kufuga ng'ombe wa maziwa tena. Tumemwalika Jesse Kagai kutoka ILRI, taasisi ya kimataifa ya utafiti wa mifugo, kuja kumfundisha Elizabeth jinsi ya kutengeneza hay ili aweke tena ng'ombe wa maziwa. Elizabeth hapo awali niliambia kwamba ulikuwa na ng'ombe wengi. Kipi kikatendeka? Kila mwezi nilikuwa na ng'ombe na zilikuwa mingi. Na kwa sababu ya alianga vile imebadilika, sikawa kubwa, nikawa sina chakula ya kutosha ya hizo ng'ombe. Nikaenda nikaziuza na nikanunua zingine doko ambazo naweza pata chakula yake. Hilo ni changamoto ambalo liko na wakulima wengi. Ndio maana tunasisitiza umuhimu wa kuweka chakula, kuhifadhi chakula ndio uweze kulisha hichi chakula wakati ambapo kutakuwa na kiangazi. Kuna njia ngapi za kutengeneza lishe ili mkulima atumie wakati hali ya hewa inabadilika? Kuna njia mbili sana sana huwa tunatumia kuhifadhi lishe. Moja ni silage na ingine pia unaweza tengeneza hay. Hey. Hii ni nyasi ya hay. Hii ni nyasi ya hay. Haya, Elizabeth. Wewe unajua kuhusu nyasi ya hay? Sijui. Ushawaisikia? Nimeisikia. Tuna bahati hapa unake tuko na mtaalamu. Kwa nini mkulima atengeneze hay? Sababu kubwa ya kutengeneza hay ni kuhifadhi chakula. Wakati chakula uko na chakula ama lishe mingi kushinda ng'ombe wako, na uhifadhi ingine ndio ulishe wakati wa kiangazi. Hiyo ni sababu moja. Na sababu ingine pia ni wakati kuna mvua mzuri, hiyo nyasi huwa inakuwa haraka sana. Juu ya inakuwa haraka, ingine itapita kiwango. Utapata ile nutrients ama zile madini pia zimeshuka. Na pia utapata kitu inaitwa fiber, imeenda juu sana. So ni kumaanisha hiyo mmea wako ama hiyo nyasi haitasaidia ng'ombe, haitakuwa kwa manufaa kwa ng'ombe kama vile ungependa. Okay. Kwa hivyo tunataka pia tuivune, tuiweke, alafu pia tuache ile iko kwa shamba bado iendelee kukua tena. Hii nyasi ya kienyeji tunasema ni nyasi ya kienyeji tu. Pia hizo nyasi ni nzuri kwa kutengeneza hay. Hata hiyo nyasi inaweza tengeneza hay. Lakini kile ambacho tunaangalia sana sana ni quality ama ni ile ubora wa hiyo nyasi. Haina ile madini ya kutosha. Iko na ile tunaita fiber ambayo imepita. Na ndio maana huwa tuna device mkulima atumie nyasi ambayo imeboreshwa. Okay. Ikakuwa ni nyasi ya kulisha ng'ombe. Kwa mfano boma roots. Basi tupeleka hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza nyasi ya hay ili mkulima wetu hapa Elizabeth na wakulima wale wengine ambao hawajaitengeneza hay wajue kabisa vile watakavyofanya. Zile muhimu zaidi ni hatua tatu. Ni kuna hatua ya kuvuna, kuna hatua ya kukausha, na kuna hatua sasa ya kutengeneza hay yenyewe. Kumbuka kuvuna nyasi zako wakati nusu ya nyasi zako shambani zimetoa maua. Maua yana muonekano huu. Katika wakati huu yamekomaa na yana virutubisho vingi ambavyo ni muhimu kwa ng'ombe. Unaweza kuchanganya nyasi zako na jamii ya kunde kutengeneza hay za kiwango bora. Jambo la pili ni hali ya anga. Muhimu sana. So lazima kukue kuna jua. Hakuna unyevu. Ndio uweze kukausha ile nyasi yako. Anaisikue na maji. Kwa hivyo ukishaangalia hizo vitu zote, so utaenda pale uvune nyasi, na ukivuna unawacha tu huko kwa shamba. Na kulingana na hali ya hewa unaweza acha siku mbili ama siku tatu. Usiwekelee ikue vikudi. Sababu tunataka hewa iingie kwa hiyo nyasi iweze kukausha hiyo nyasi. Wakati umeacha hivyo, katika kila baada ya masaa matatu hivi, unafaa ukuje unageuza hiyo nyasi yako. Unageuza. Unapindua hiyo nyasi yako baada ya kila masaa matatu. Na ukifanya hivyo huu mmea wako utakauka pole ama vizuri bado ikiwa green. Na itakuwa imehifadhi zile madini zake. Siku mbili mpaka siku tatu. Kulingana na hali ya anga. Sasa ndio unaenda hiyo hatua nyingine. Tengeneza kisanduku ukitumia vifaa vinavyopatikana kwa urahisi. Ukubwa wa sentimita 75 kwa 50 kwa 40. Kisha weka kamba mbili kama hivi. Anza kujaza nyasi hatua kwa hatua
huku ukifinya na kuongeza mpaka ijae kabisa kwenye kisanduku. Kisha funga kamba na kaza kabisa. Halafu nyanyua. Hei yako iko tayari. Nilikuwa nyuma kiasi kwa sababu hata siku moja sikutengeneza hei, lakini huyo mtaalamu alinisaidia sana kwa sababu nimejua ni nyasi gani ambayo inastahili na ni nzuri kabisa kwa kutengeneza hei. Hifadhi hei yako kwenye kivuli ili isilowe au kupata jua nyingi. Tafadhali hakikisha haziguzi ardhi na ni mbali na panya na wadudu.